Ajabu. I will take my time. I take my good time. Sika choka. Sichoki. Sichoki. Toka. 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 Leo sita choka. Nasiwezi kuweza. Toka. Toka. Ametenda majabu. Mungu yu mwema. Haleluya. Mungu yu mwema. Imeshikanisha tumbo na mgongo. Usiogope kufanya chenye unataka kufanya hivyo. Sani yako. Nimesimamisha kila shughuli, nimesimamisha hata sadaka. Nione chenye kinatendeka. Mapepo ya toroka. Mapepo ya toroka. Mapepo ya mapepo ya toroka, mapepo ya toroka, mapepo ya toroka kwa jina la Yesu. Oh, Mungu yu mwema. Haleluya, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema wangu. Yehova ninayetumikia usiku mchana. Ninayesimama mbele zako na kuleta hoja zangu. Inayekunulia mioyo iliyopondeka ulioniletea. Na sasa Yvonne yu mikononi mwa mtumishi wako. Mbele ya mtu wako. Yes. Uliyemchagua kati ya kizazi kichanga. Yes. Yu mbele ya mtu wako. Yes. Na kwa mkono wangu wa kuume ulionipa. Yes. Aswa kwa kidole cha uponyaji. Yes. Ulivyonichagua Bwana. Yes. Na sasa mbele ya madhabahu. Yes. Mbele ya kanisa. Yes. Machoni pa shahidi wengi. Yes. Kilicho ndani kikati sauti hii. Yes. Na kitoke. Kitoke. Wana mwenye umbaji. Hili tumbo si sehemu ya nyoka. Yes. Hili tumbo si sehemu ya chura. Yes. Hili tumbo si sehemu ya konokono. Yes. Hili tumbo si sehemu ya makaa. Yes. Hili tumbo si sehemu ya ngozi. Yes. Hili tumbo si sehemu ya nyasi. Yes. Ili kanisa hili wakuamini. Yes. Zitoe. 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 Bwana wangu. Zitoe. Zitoe. Zitoe zote. Bwana wangu. Yes. Zitoe zote. Yes. Zitoe zote. Yes. Bwana mwokozi. Yes. Uliyeniita na kunichagua. Yes. Ninayekutumikia. Yes. Ninayekutangaza. Yes. Yehova ndilo jina lako. Yes. Na sasa kwa zamu ya siku tano. Yes. Nimeapa machoni pako. Yes. Kufanya na kufungika. Yes. Machoni pako siku tano. Yes. Na nikaone utukufu. Yes. Na nikaone wema. Yes. Na nikaone fadhili. Yes. Sasa shetani. Yes. Toka kwa tumaini. Toka kwa tumaini. Tuwashe moto kila mtu. Washe moto kila mtu. Toka sasa. Toka sasa. Mizimu. Laana. Uchawi. Rohi. Marini. Lucifer. Illuminati. Ategizi. Pepo.